Mwanja. Naona unafagia jumba lenu la dhahabu. Sasa Mama Moto, jumba langu mimi la dhahabu na lile la kwako wewe limetofautiana nini ndugu yangu? Mwanja, mimi nyumba yangu ndio iko kama mabati kama kibwaya. Mwanja nitake lazi. Nyumba kila misumari, mkamba msumari. Tofali lile kule msumari. Waya umeme hapa msumari. Mtu achane nayo kwanza, shikamoo. Marahaba. Mbona asubuhi kwangu vipi? Aziza kanituma. Aziza akakutuma? Kakutuma nini kwangu? Kaniambia nje kuchukua hela kwako. Hela? Mimi sina hela Aziza. Aziza anaumwa, usanye masiara. Sasa mimi nilijuaje? Mama Moto, sina hela Aziza. Sasa mimi nilijuaje mpaka nimekuja huku? Hivi Mama Moto, hivi usije kaniletea session kama aloniletea shangazi yake hapa. Nampa hela kumbe hajatumwa, mwisho wa siku Aziza anakuja kunipa lawama. Umeona sasa Mwanja? Yaani mwanamke simpendi yule mimi. Mwanamke simpendi mimi, ananibana mle ndani. Mama Moto, yule shangazi Moto anakubana nini? Ana la zake mahotelini huko na bodyguard wake, hana habari kuja pale mmoja ndo akubane wewe jamani. Ndio alivyokuambia Mwanja analala mahotelini. Jamani, yule mwanamke kumbe uongo anauza msikiti na kuswalia kila Ijumaa Pale ukumbini anakolala na zile ndoo za maji ndo nyumbani Mwanjani. Hebu niache basi Mwanja. Analala ukumbini za maji. Hapa ndo ya maji hapa. Ndo anakolala. Shangazi Moto nyinyi muongo jamani, yule dada kaja kwangu hapa kajitapa, sijui anafanya kazi India, sijui Uarabuni, sijui wapi unapotokea sijui vita kunaitwaje sijui. Yani ndio biashara mkubwa, watu vita wanakimbilia kwa. Yani jamani yule kumbe muongo. Hapana jamani, anajua kujitapa. Analala hoteli gani yule? Labda analala kwenye mgahawa pale kwa Sijali Juma. Mwanamke muongo yule. Haya, hiyo biashara anaofanya biashara gani? Hauzi sukari yule, hauzi mchele. Haya, uko nchi za nje ende akauze nini? Tuseme labda haya kapeleka mwili wake. Anautaka nani ule mwili ulokaa vyovyote? Mtu kaja kanyo kafuta. Yani kanipa uongo mpaka mimi mwenyewe kanitamanisha, sasa nimwambia nitafutie bwana mzungu. Na kaniambia nisijali. Tunaondoka nitafuta bwana mzungu na hivyo na mimi naondoka nje. Jamani. Angepata bahati hiyo si angeshukuru Mwanja na wewe. Ile kula ugali wa Mama Moto pale wa kengele anapenda. Kama ana bahati kama hiyo. Sasa na mimi nitavunidanganya vile. Na mimi nimekubali kwa sababu nimeona mtu kaja kapendeza, mtu ana mizanga mguuni, mtu ana cheni yake mwenye kapendeza kanenepa na kwambia kata bara. Basi na mimi kanivunga bara. Yani Mwanja tu kwani Mwanja watu waliopendeza au unawajua au wajui? Nakuuliza. Mtu aliyopendeza unamjua au mjui? Sasa mimi nilivyoona vile katakata jamani Mama Moto alivyoondoka na sasa hivi tofauti. Kiukweli. Na sasa alivyofanana na mwanao yule Aziza. Copyright. Ni tena Mwanja ishi hapo. Mwanamke alivyokuwa na mimba. Sikumpenda alivyokuwa na mimba wala sasa hivi si nimefunga uzazi. Sikuwahi kumpenda yule mwanamke. Na ndio maana umemzaa. Kaja na uongo wake mwenyewe anajifanya. Yaani kwa ile mizanga ilomjaa kama mganga au? Mama Moto hapana, ila mnaizana na ifi yako. Alivyokuwa na bahati basi. Kama kabati. Nguo ya ndani umo, madera umo, vyeti vya kuzaliwa umo. Yaani yule na kabati ana tofauti alivyokosa bahati unavyomuona hiyo. Mara kanenepeana kama boko. Vikono kavi vinavunjika sasa hivi ukimshika anavunjika. Kantoka mimi yule mwanamke ujue mwenzio. Hapana, mtu na ifi yake sio kuingilia nye bwana wewe. Kwa hiyo Mwanja. Hiyo hela kwa hiyo unaniambiaje sasa? Mama Moto sasa nikwambie. Mimi hapa hela nitakupa, lakini kukupa kwangu mimi mpaka nimpigie simu nani Aziza Moto ndio natoa hela. Lakini bila sauti Aziza Moto hela siwezi kukupa. Isije kaitazation kama ya shangazi yake. Ngoja nimpigie. Mpigie. Majuto. Majuto. Mwanja mwenye nyumba yako anakuja kabisa anakudai hela kodi na wewe unampa. Mama Moto huko kukuhusu tudili hapa. Sasa hivi tulipo.
Sawa, mpigie. Mbona hapatikani? Nilikwambia mie Mwanja. Si nilikwambia mie. Mimi nakuja huko simu kaiweka chaji. Mamoto. Mimi hela nina tena nayo hapa nyuma ya simu. Ila naitoa hii hela. Kama hujatuma tusije tukutana session, mimi sitaki. Mimi mtu mzima unajua Mambo ya session sipendi. Hebu na wewe Mwanja achaga hayo maneno yako bwana. Mtu mzima hiyo jalala unastamili taka au jifia unastamili moto. Nyie bwana mmeshazoea yani familia yenu bwana hata ieleweki. Mnapenda hela lakini kuzitafuta hamjui. Hela hii. Kwa hiyo nataka kuniambia hela yote ya Aziza moto. Yaani yote ya mwanao na hiyo hela inatumwa kila wiki, hiyo hela inatumwa hapa. Mwanja. Kwa hiyo Aziza kapata bwana kumpa hela kama hii? Tena wa maana aishi Tanzania, yuko nje ya nchi. Mwanja niambie koma. Kwa hiyo nataka kuniambia Mwanja. Basi mwambie afanye haraka mtoe hapa. Mama moto subiri. Wewe umekuja leo tu unataka mwanao atolewe. Unajua makubaliano yao yakoje? Wewe tulio mwanao atakuona kuona hajaonwa. Ila tu mimi tu ustamajabu wangu ya Musa naona Firauni ndio kama hivyo na wanyanyua kwenye familia yenu. Kwa hiyo tulia kama moja. Tia punguza mchele. Basi sawa Mwanja. Kamsaidie ndugu yangu mimi nitakuja kumuona. Aziza kalamba dume la shwaza. Dume kubwa kuliko madume yote. Mwanja kwa heri. Hapana mama moto. Niambie shoga. Maana ile simu nikasema wala hapa hakuna kuchelewa. Moja kwa moja niwahi. Kwanza nakushukuru kwa kuweza kufika haraka. Maana mara ya mwisho ulivyokuja nikasema kwa umbali huu binadamu atakuja tena huko. We, mimi hapa kama nyumbani tu. Yaani hapa simu moja tu. Huyu hapa. Kuna kitu kinanikereketa sana. Na bila kuweza kuzungumza na wewe, sidhani kama kinaweza kikakaa sawa. Kuna kitu chochote mimi nimekukwaza? Au labda kuna kitu chochote umesikia mimi nimezungumza sijui huko? Hebu niambie tu. Sisi ni marafiki. Kwa chochote kama nimekukwaza, niambie tu. Umefanya 1, 2, 3 au kuna moja kuna hili. Niambie, yanazungumzika. Sisi ni marafiki, tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi. Ni kuhusiana na kifo cha Amina. Asa kifo cha Amina, si tunaweza tukasema amejitakia yeye mwenyewe. Amina amejitakia mwenyewe. Amina unajua alikuwa ni mgonjwa yule. Amina ni mwathirika. Na aliacha kunywa dawa. Hii ndio imempelekea amekufa ghafla. Watu wanajua sijui kitu gani. Amina kilichompelekea yeye ni kuacha kunywa dawa. Unajua Amina alikuwa muuni sana yule. Dada alikuwa kiwembe. Dada alikuwa balaa. Dada alikuwa malaya. Ni wa chini chini. Ukimwona mtu wa kawaida, lakini alikuwa ni malaya kupitiliza. Mtaani vijana wote hao kapita nao. Wote. Amina usimsalimie twende. Wewe na vile tu hata wewe hukumweka mbali, wewe kumweka karibu vile na Kanji. Dada angepita naye. Dada Muni alikuwa yule. Yaani unakaa unawaza kifo cha Amina. Amina amejitakia mwenyewe, angenisikiliza mimi tu. Sasa hivi tungekuwa naye ni mbishi, alikuwa hataki kunywa dawa. Amina. Kifo cha Amina ni cha kishirikina. Yaani kishirikina kivipi? Wasije wakasema si ndio tunahusika. Kwa hiyo wanasemaje? Ni mimi au wewe? Maana wanasemaga watu wa karibu ndio wanafanyana vitu vibaya. Yaani mimi kuhusu kwenye hilo jambo tena wasinishirikishe. Sihusiki. Tunu sihusiki kwa namna yoyote. Sihusiki kabisa.
Kifo cha Amina kimesababishwa na mama. Unazidi kunichanganya. Mimi unachanganya. Yaani unasababisha mama kivipi mwana? Masaa machache kabla ya kifo cha Amina, mimi nilizungumza naye. Na nilivyofika kwake, nikakuta Amina amefariki. Na kabla sijaenda kwa Amina, mama alinitokea. Na akasema ataanza na mmoja baada ya mwingine. Sasa kama ameanza na Amina, maana yake ni kwamba kama sifati mimi, basi mimi nazidi kuchanganyikiwa. Sasa tunafanyaje tena hili? Basi turudi tena kwa mtaalamu. Mtaalamu wako unahisi kuna kitu ambacho anakiweza? Maji matupu yule, hakuna kitu. Alitokewa na mama. Kitu kilichotokea hapo. Tunafanya nini sasa? Hebu tufanyaje katika hili? Hiyo ndo sababu ya mimi kukuita hapa. Tushauriane, tujue tunafanya nini. Mimi sielewi Zawadi. Wewe ndo umebobea kwenye hivi vitu vya kishirikina. Wewe ndo unaweza ukatafuta njia ukajua tunaanzia wapi. Mimi sijui. Majuto. Salama udugu huyo, karibu. Asante. Karibu shoga yangu. Naona unaendelea vizuri ndugu yangu, mpaka kusuka unasuka. Kwa sababu gani unaniuliza hivi? Ama tukaja kwangu kaniambia unaumwa wewe. Aka, nani anayeumwa? Mimi si umwi mwenzangu. Bwana wewe nini unaongea mpaka kichwa? Jamani. Mamako kaja kwangu leo asubuhi, kaja kuniambia kwamba wewe unaumwa, umelazwa, hela una. Kwao nipe hela nipeleke hospitali. Aziza moto kalazwa. Yaani ndugu yangu, hivi ninavyokuambia, mimi mzima buheri wa afya, si umwi chochote. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani mama kweli wewe kunifanyia hivi mimi jamani? Kwani humu ndani mimi nimewakoseani nini lakini Shangazi kanifanyia hicho. Mama kweli na wewe pia umeenda kunizunguka mama umenifanyia hicho. Kwa hiyo mimi na shangazi yako nani wakula hela yako? Nani mwenye uchungu na wewe? Mimi au wewe shangazi yako? Kwa hiyo hela yako wale shangazi yako mimi sile, si ndo maana yake? Hivi unajua Aziza nimekupatia tabu? Tumbani miezi 10 umekaa. Nimekuzaa na kucha zishakomaa tayari. Ulikuwa unatakaje sasa? Hiyo hela mimi nimechukua milioni 10. Hiyo 100,000 tu ikutoe utu. Mwanja sikiliza nikwambie. Wewe nenda Mwanja, huyu mimi nitamalizana naye. Tutakaa baadaye tutayaongea. Wewe nenda. Aziza ndugu yangu, una mikosi. Shangazi yako achukue hela zako. Mama yako achukue hela zako. Hivi utakuwa mtu aina gani wewe? Hivi Mwanja, si nimeshakwambia tayari. Wewe nenda nyumbani kwako. Mimi na huyu tutamalizana baadaye. Tutaongea tutayamaliza. Mimi mama yeye mtoto. Si tutayamaliza tu, wala hata usiwe na wasi. Wewe fanya safari, nenda nyumbani. Sawa naondoka, lakini unachomfanyia sio vizuri. Nenda bibi wewe. Nini na wewe? Mwili umeuchora kama ubao. Majuto. Unajipia gani tena leo? Maana kulia na kucheka zote ni kelele. Hizo za kwako zinasababishwa na nini? Naumwa sana. Mpigie mume wako anipeleke hospitali. Si nilishakwambia kwamba mimi siwezi kuharibu vocha yangu kumpigia mume wangu kwa ajili yako. Kwa nini unakuwa sio muelewa? Yaani mume wangu nimpigie simu aje hapa kukimbizwa hospitali uko hoi unaumwa. Yaani hata kama ni mtoto wako siwezi kufanya wewe upumbavu kiukweli. Mume wangu mimi wamekuhudumia kiasi gani? Umepeleka hospitali mara ngapi? Uone kwamba unatumia vibaya pesa za mume wangu? Unajua anapata shida kiasi gani huko kazini? Hivi wewe unaelewa ni kiasi gani anapitia changamoto huko kazini kwake? Anapata vipi pesa? Aje tu akupe akupeleka hospitali kisa ni mama yake mzazi. Unajielewa kweli wewe? Ana haki ya kunihudumia.
Wewe unanijibu mimi? Sasa kama ni mwanao wa kumzana, unajua kabisa ana haki ya kukuhudumia. Kwa nini waga akuachii budget ya emergency? Wewe sikiliza nikwambie. Historia yake ya maisha naijua vizuri. Alisomeshwa na serikali? Wala ukuhangaika wewe. Muangalie kwanza. Ng'ombe mmoja wewe paka. Siwezi kukubali mimi pesa za mume wangu ziharibike kwa sababu yako wewe. Mkufa. Yaani natamani ufe hata sasa hivi. Yaani unavuka mipaka yako. Nimesikia kila kitu unachoongea na mama yangu. Tafadhali. Sitaki huo mchezo. Tutagombana, sitakuelewa. Unamtolea nani sasa hiyo mijicho yako Hebu tole macho yako mimi hapa. Umesahau kwamba unakula hapa ni nyumbani kwangu? Umejisahau? Naongea nawe kaba mwenye nuksi usioolewa hapa. Kazi tu kuzeekea kwa kaka yako. Kuna swala la mama yangu. Sitaki masiara kabisa. Nitakuvuruga. Yaani hapa siongelee kuhusu mimi, naongea kuhusu mama yangu. Unanielewa sijui? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Una cha kunifanya wewe? Una kitu gani cha kunifanya wewe? Haya, nifanye tuone. Nifanye iko unachotaka kunifanya. Unataka nikuoneshe nitakufanya, si ndio? Unafanya nini bwana? Hebu niache. Mdomo tu kupigana. Mimi ni mtu ambaye napokea mapokeo yote. Unapokuja ndo ninapokupokea. Wewe vipi? Niliwasha moto wa tamaa moyoni, nikaona pesa ni njia ya kufika juu, nikawasahau wale waliokuwa karibu, nikajenga dunia yangu kwenye uongo huu. Macho yangu yakapofuka, nikaona dhahabu kila kona.